Kila mwezi huwa nawalipa kama 3.5 hivi. Sasa hapa hii ni ngazi ya kupanda juu hivyo kwenye gorofa, lakini kabla pia hujaenda kwenye gorofa kwa juu. Mali ni nyingi nyumbani. Mitungi ya mnazi yote hii. Mnazi huo umejaa hapo hivyo kila kitu. Haiwezi anguka, hii lijengwa vizuri, lijenga vizuri mimi mwenyewe. Maana fundi mimi mwenyewe lijenga vizuri, hapo juu kuna nafasi kwa watu wanaweza kaa zaidi ya 30 wakakunywa. Ni gorofa kwa ufupi ilitumia pesa ngapi hivi? Nikipiga hesabu zile za uhakika kabisa ilitumia 278,000. Hii sijatumia miaka, nitumia kama miezi 3 hivi najenga. Hapo kunafanyika nini hapa? Hapa ni mahali kwenye kuna DJ akija hapa wanaweka mashine zake hapa. Niweke lift yenyewe washuke wale kama wamekunywa wamelewa washukishwe na lift. Manake sasa huku Chonyi meti nyingi zote mimi ndo nazitibu huku. Hapa nimeajiri watu kama 10 hivi wako hapa wanafanya kazi, lakini sasa hivi wametoka kidogo wameenda kujirembesha. Chapati, maharage, midokoi hapo, kideri. Kila kitu, yani kitu ya kula ndani kushiba vizuri. Hii ni segment ya nini? Huku ndio unaleta maiti ama huku tunafanya biashara gani huku? Mambo vipi? Tumekuja hapa kama mnavyoona pale nyuma wameandika welcome to Pazuri Pub. Hii ni pub moja amazing kwa huku Chonyi, na nimekutana mwenye nyumba, mwenye pub mwenyewe ndio huyu hapa, anaitwa Dr. Formerly. Yeye ndo amehusika kujenga hapa na yeye ndio CEO mwenyewe anaendesha hii biashara. Mambo vipi? Mambo fresh kabisa. Unaitwa Dr.? Mimi naitwa Dr. Formerly Chilango Shibanza Mlia. Chilango Shibanza Mlia? Ni kabisa. Mbona ukakuita Dr. sasa? Manake sasa huku Chonyi meti nyingi zote mimi ndo nazitibu huku. Nafanya kazi za kutahiri. Na kazi zingine kama hizi za pub nilijenga hapa hivi. Naendeleza hapo kabisa. Umeanza kusema kwamba huku Chonyi kote nini unatibu? Huku meti zote zenye hazijaenda mochari kule Kilifi, huwa mimi ndo nazitibu, nazihifadhi kama wiki 2 hivi, wanazika wiki 1 wanazika. Unasema maiti? Wanazitibu. Mtu ambaye amekufa? Marehemu mwenye amefariki yule ndio wanamtibu na mtreat na dawa ile pale. Wewe sasa? Mimi ndo namtreat mimi mwenyewe kabisa kama mimi. Wananijua kama Dr. Formerly Chonyi nzima, wananijua kila mahali. Formerly kwa ubora wake ndio huyu hapa mnavyomuona, na amefungua biashara moja amazing pale nyuma kama mnavyoona. Biashara ni kubwa sana mpaka huku kote. Hapa anauza pombe ya mnazi, pombe nyingine amazing kabisa hapa nyumbani ya traditional ambayo inakuwa natural. Sawa bana. Kama mnavyoona sehemu ni kubwa kabisa hii, wateja wanakuja wanafurahi, wanaenjoy vitu vyao. Sasa Dr. Formerly, ndio ningependa utupatie tour ya ile eneo lako. Tunaona pale nyuma kuna gorofa ambayo imejengwa kwa udongo na makuti. Lakini kabla tujienda kwa gorofa, nataka tuanzie huku. Hii ni segment ya nini? Huku ndio unaleta maiti ama huku tunafanya biashara gani huku Dr.? Hapa ni mahali wengine najenga hapa, nataka kufungua hoteli hapa, wanapika kichwa ya ng'ombe na chakula kingine hapo, wakinywa chai hapo. Nataka nimalize kutengeneza. Sasa niko karibu na kumaliza, ndio niweke hiyo biashara nyingine iendelee vizuri kabisa hapo. Hapa biashara ambayo itakuwa inaendelea ni biashara ya tumbo. Hapa ni biashara ya tumbo kuishi vizuri. Tumbo ni nini kuweka sawa? Kabisa. Okay. Hiyo nafasi nyingine hapo, hiyo nayo pia nataka nitaweka counter hapo, nijaze vitu vingine zaidi hapo. Kuna unapikia nini na nini hapa? Hapa tutakuwa napika sima, chapati, maharage, midokoi hapo, kideri. Kabisa. Kila kitu, yani kitu ya kula ndani kushiba vizuri. Na upande huu hapa kunaendelea nini hapa? Hapa ni wateja wangu hapa juu hivi. Watakuwa wanakaa wahudumiwe, wakunywe vizuri, wakule kila kitu, wakae wajisikie wako sawa hapa. Niliwapangia vizuri, wasikie kwamba wako sawa. Kuna kivuli cha mwembe hapa, maembe pia yako hapa, nakula maembe vizuri, wanajisikia wako sawa. Kwa hiyo life kijijini huku ni raha kabisa. Huku basi raha starehe kabisa, huku unaishi vizuri, hakuna shida. Unakunywa, unakula, unaishi vizuri. Hakuna stress ya mafuta wala ya maisha kupanda ni nini. Huku kila kitu kiko sawa, huku iko nyumbani kabisa, vitu viko sawa huku, unaishi vizuri. Watu wanaishi kwa amani kabisa. Hakuna fujo, hakuna nini huku, unakunywa, unashika njia unaenda nyumbani polepole bila shida kabisa. Wewe umeajiri watu hapa wewe? Hapa nimeajiri watu kama 10 hivi, wako hapa wanafanya kazi, lakini sasa hivi wametoka kidogo wameenda kujirembesha. Alafu ndo watarudi baadaye masaa ya kazi, kwa sababu serikali huko sasa hivi inafungua kazi masaa ya serikali inatakikana. Kwa hivyo sasa hizi asubuhi huwa kidogo wanatulia, wanalala vizuri, wakitoka hapo alafu masaa ya kazi wanaingia kazi. Na najua kwamba biashara yako imeshika sana huko. Uko na branch? Niko na branch nyingine nilijenga huko Kibaoni Takaongo huko.
nyingine ilijenga huko Mtepeni huko. Inaendelea huko. Kuna hudumu huko pia. Wameweza kutengeneza nafasi za kazi. Nafasi za kazi ziko nyingi mpaka sasa hivi mtu akitaka kuajiriwa kazi anakuja mwajiri kazi anafanya kazi bila shida kabisa. Kwa sasa tunavyoongea sasa hivi na hizo branch zako zote ambazo umefungua, unaweza estimate kwamba umeajiri watu kama wangapi hivi? Kuna watu kama 70 hivi wenye meajiri, kwa sababu kuna wagema pia wao pia tunafanya kazi na wao na mahudumu. Kuna maskari hapa, kuna watu wa usafi wanafanya hapo. Kabisa. Naona sehemu safi. Bosi, unapiga biashara yako vizuri kabisa. Wewe kama CEO unaonaje uchumi wa huku kwetu Chonyi? Unaendelea vizuri? Mtu akija akifungua biashara huko anaweza kupata faida, ama watu wa Baki Town huko Nairobi na Mombasa? Uchumi kufikia sasa Chonyi umeimarika vizuri kabisa. Mtu ukifungua biashara yako huku unapata pesa vizuri, unaishi vizuri. Yaani uchumi uko juu. Kwa sawa kabisa, yani ukifungua biashara kila kitu sawa. Unaweza ukasema hii nyumba yako ambayo ulijenga hapa na hii biashara yako ambayo inaendelea hapa na hizo biashara zingine zote, unaweza ukasema kwa mwezi wale watu ambao unawalipa unatumia kama pesa ngapi hivi kulipa hao wafanyakazi wako wote 70 na zaidi? Kila mwezi huwa nawalipa kama 3.5 milioni hivi kwa mwezi, na walipa hiyo hesabu na malizana, hakuna deni wananidai. Hiyo ni hesabu ya wafanyakazi wote pamoja hapa, ile nyingine kule na ile nyingine wote. Nikichanganya wote nawalipa hiyo pesa hiyo. 3 milioni ni pesa nyingi sana. Lakini si wahudumu wangu pia ni wengi, wale wafanyakazi wangu ni wengi, lazima kila mtu apate mshahara wake ajikimu na maisha yake vizuri. Na anakula mshahara vizuri kabisa. Kabisa kabisa. Kabla tujaenda kwa nyumba yenyewe main gorofa kama unavyoiona, pale nyuma pale naona kuna kanyumba kingine kadogo pale. Kale ni kanini kale? Ile ni choo, ile ni mahali pa haja kubwa kujisaidia pale. Endapo umebanwa kidogo unapita hapo nyuma na unajisaidia vizuri kabisa. Hapo pia kunaona kuna migomba hapo pia, ndizi hizo ni za hapa pabu pia ni zangu nilipanda. Kuna hao ng'ombe pia wako hapo pia ni wangu, hapa nilipata pesa kupitia kazi yani nikanunua ng'ombe hao. Wa maziwa. Pale ndani si ndio? Okay. Sawa. Naona sasa uko tayari kutuonyesha tour ya nyumba yako kabisa. Hii ni nyumba ya biashara hii. Tour utuzungushe pale kwenye zile vibanda pale ndani hapa chini kwanza, alafu tupande juu. Sawa. Wacha kutembeza hivi ukaona kila mahali vile tunakaa. Haya sawa, sasa tuonyeshe sasa kwanza hapa chini. Sasa hapa hii ni ngazi ya kupanda juu hivyo kwenye gorofa, lakini kabla pia hujaenda kwenye gorofa kwa juu, si tunaanza kuonyesha hapa chini kidogo. Hapa ni muziki huu, kwa hapa muziki huo. Kuna TV wanaweka hapo hivyo masaa jioni. Ukiingia hapa ndani hapa hivi, hapa ni mahali watu wanakaa wakati kama kuna jua, wanakaa vizuri hapa, wanakunywa hapa na kufanya mambo zao vizuri hapa. Kote hapa hivi. Wanafurahia, meza iko hapa vizuri. Nataka kuongeza vitu vingine vya kueleweka vizuri zaidi. Na hapa je? Hapa pia hii ni meza nyingine watu wanakaa kama vile imekaa namna hii. Unawekewa vitu vyako hapo unapiga vizuri. Piga vitu hapa, unapiga mnazi wako. Mnazi hapo. Kilalo fresh. Ukitaka soda pia ziko, ukitaka wine ziko pia, unaletewa unapiga bila shida. Na wale ambao wanataka wajienjoy labda na nyama na kuku hivi choma ni kuna mahali pia wanachomewa kuku hapa, chakula napikiwa. Mradi unalipa pesa yako unapikiwa kila kitu bila shida. Unaridhika vizuri. Kabisa. Upande huu je, kunako? Hapa hivi ni counter hapa hivi. Mahali wenye wana kuna mnazi hapa hivi. Store yenyewe ndio hapa imejaa. Mali ni nyingi nyumbani. Mitungi ya mnazi yote hii. Mnazi umejaa hapo hivyo kila kitu. Kitaka mayogurt pia yako hapo. Unapiga mayogurt. Kila kitu iko sawa. Hapa ni mahali unachaji simu yako hapa vizuri na stima. Hapo umejipanga hapa. Kabisa, unachaji simu yako vizuri hapa bila shida hapa. Ukitoka hapa hivi unakuja hapa, wale wahudumu wenye wanalala hapa kidogo, wengine wala kwingine wanalala hapa. Kuna room ya wahudumu hapa nalala hapa ndani. Maeneo ya watu kulala. Maeneo ya kulala hii hapa hivi. Kabisa bila shida hapo. Hapa ndio huwa wanalala sana. Sio wote lakini. Si wote, wale wanalala hapa ni kidogo tu ndio wanalala hapa. Sawa. Wengine kuna nyumba nyingine wanalala kule ya wahudumu kule. Ndio. Sasa kwa mtu kama wewe ambaye uko na wahudumu hapa na biashara yako kama hii ambayo inaendelea vizuri na unatumia pesa nyingi kama hiyo 3 milioni kulipa mshahara, inaonyesha wewe mwenyewe faida zinazokuja sio mchezo. Faida nyingi sana. Maana yake sasa napata faida kubwa kabisa. Kitambo nilipe 3 milioni
na nusu wale wafanyakazi, huwa pia mimi nimepata pesa nyingine kubwa kabisa. Kunayo pesa yenye pia napata nyingi sana mpaka sasa hizi. Niko na matumaini kwamba nataka kununua gari. Kuna watu ndugu zangu wengine pia kwa college nawasaidia, kwa sababu Mungu akikusaidia pesa lazima pia angalie wengine nao pia wasaidie. Sasa kupitia hivyo baraka zitazidi kuniingilia vizuri, ndio wao wanasaidia pia ndugu zangu, watu wa ndugu zangu kufanya hizo kazi. Kinuliwa pia wewe unainua. Kinuliwa na pia nainua wenzako pia waonekane kwamba mambo yako sawa. Sasa naona ni wakati wa kupanda pale juu. Sasa pia sisi tuangalie ujenzi wako, kweli ulifanya kazi vizuri ama nyumba ndio hiyo inaendelea kuporomoka? Kwa sababu unasema eti hiyo nyumba gorofa hiyo ya miti hiyo hata haijajengwa kwa viwango vinavyofaa. Sijui nini haiko farm, upepo ukija itaanguka. Ni kweli hiyo? Haiwezi anguka. Hii ilijengwa vizuri, ilijenga vizuri mimi mwenyewe. Maana fundi mimi mwenyewe nilijenga vizuri. Hapo juu kuna nafasi kwa watu wanaweza kaa zaidi ya 30 wakakunywa na hakuna shida yoyote kwamba mtu anaanguka la nini. Kwa ufupi hapa iko sawa kabisa. Kwa sure haiwezi anguka hapa hata mteja ikavunja tu miguu. Hakuna hata siku moja itaangusha mteja. Sasa hizi nataka kufanya akili kwa ni niweke lift yenyewe washuke wale kama wamekunywa wamelewa. Washukishwa na lift, lakini sasa wako sawa kabisa wateja hapa. Unaweza panda hapo kaona tu vizuri. Ni miti aina gani umetumia hii kujenga? Hii miti nilitumia mikomaza hapa hii. Nikajenga hapa stairs hizo za mbao hizo, nilijenga na stairs za mbao hizo. Unapanda vizuri namna hiyo. Unasema ni mikomaza? Mikomaza ni miti gani? Ile miti mingine ile yenye inapandwa sasa hizi iko kwa biashara kupandwa ikiuzwa ile miti ile. Unajua ni makuti. Huko juu ni makuti huko vizuri. Nikatumia paka mbao za minazi pia nikajenga hapa vizuri. Hapa juu nikaweka floor za mbao vizuri. Naona ndani kuna carpet kabisa. Hapa nika carpet kabisa, hapa kuna shida. Unakaa vizuri, ukipita hapa sema hapa kuna kitanda ile ya mabichi ile ya watu kukaa vizuri. Unakaa hivyo vizuri kabisa. Ukisija hata kulala kidogo, waweza jituliza namna hiyo. Vizuri kabisa. Kwa sio kwa raha duniani. Unapigwa na upepo hapa. Pande ya chini kuna migomba hapo, barizi kabisa. Views ziko sawa kabisa hapa. Hapo kwa unapiga zako 2-3 hapa enjoy kuangalia mnazi kabisa. Views zinapendeza. Hapo kabisa. Mandhari ni mazuri. Kwa hapa jamaa zangu hapa ni support pia kusema fanya hivi. Ndio. Watu ambao mnashauriana. Shauriana najenga. Hapo kunafanyika nini hapa? Hapa ni mahali kwenye kuna DJ akija hapa wanaweka mashine zake hapa. Anafanya mambo zake. Piga muziki, watu kule chini na enjoy vizuri. Wanafanya mambo yao bila shida kabisa. Kweli DJ akiwa hapa anaona watu wakijienjoy pale chini, anajua hena cheza ngoma gani, cheza nani. Kabisa. Deki yake inakuwa iko hapa. Hapa kila kitu sawa kabisa. Ndio maana yake tukapaita pazuri pub. Ndio maana inaitwa pazuri pub. Kabisa. Ukifika hapa na enjoy kabisa. Kuna picha za warembo. Si warembo hapo warembo vizuri. Mbona tukeka picha za warembo? Sinajua hapa akifika hapa wale wateja wangu angalia warembo kidogo hivi wasikie kwamba raha duniani iko sawa kabisa. Usiweke mbali na warembo. Sasa umetumia muda gani kujenga hii? Miezi, miaka nini? Hii sijatumia miaka, nitumia kama miezi 3 hivi kujenga, kwa sababu materials zote zilikuwa nimezika hapa karibu, nikajenga pasta hivyo mpaka nikamaliza. Sasa hizi ni kazi mbele, nenda mbele sasa. Tunafanya kazi bila wasiwasi. Kazi inashika vizuri hapa. Najua umeweka makuti. Najua nimeweka makuti kwa juu. Niambie makuti ni nini yani? Makuti unatengenezaje makuti? Makuti ni zile ule mtu wa mnazi, kuna zile makanja zile zenye wakati mwingine watu wanachana fagio. Sasa zile huwa zinawekwa vizuri, zinasukwa vizuri na kamba, alafu naezeka kwa juu kama mabati, lakini sasa hizi natumia makanja ya mnazi. Vitu vingi sana huko kwetu, watu huko kwetu wanatumia vitu vya mnazi kujenga. Mnazi unatusaidia sana kwa sababu tunajengea makuti, tunatumia kama hii. Hii inaitwaje? Mabacha kaka. Mbao ya mnazi ile ya kando ilipasuliwa ile. Unajenga vizuri hapo. Maana mnazi kwetu pwani sisi uko na rasilimali nyingi sana za kutumia. Sasa moja wao kama hiyo tunatengeneza makuti, tunapata miti kama hiyo tunajenga vizuri. Hii roofing hapa chini pia ni ya mnazi, hii floor ya mnazi hapo chini ni kambao vizuri. Kwa hivyo sasa hapa basi uko sawa hapa. Hapa jioni huwa tunajaa vizuri yani mpaka tunakosa nafasi ya watu kukaa hapa. Kuna kwa wale wenye wameingia kimbele tutakaa hapa juu. Wengine wanakaa huko chini wanakunywa vizuri. Temtema angalia TV boli hapo. Pesa ngapi ulitumia wewe kujenga? Acha kule
kule tusihesabu hii. Ama tuhesabu tu kuanzia hapa, hii structure tu hii hapa ambayo iko na hii ghorofa. Umetumia, unaweza ukasema yani hii ghorofa kwa ufupi ilitumia pesa ngapi hivi? Nikipiga hesabu zile za uhakika kabisa ilitumia 278,000. 278,000. Ndio nilitumia kujengea ghorofa hii. Mbali na ile ingine imejenga kule ile. Mbali na ile ndogo. Ile ndogo ile kule mbali, hii ghorofa hii nimeona hapa yote hii mpaka kukamilisha. Maana kuna mafundi wengine walikuwa wananisaidia. Mimi mwenyewe ndo fundi ajenga kabisa, lakini kuna wengine wale barua wananisaidia. Lazima walipe vizuri ndio kazi yangu nifanye vizuri. Sasa kwa wale watu wengine ambao wanajifunza, ambaye mtu labda anataka ajenge yake kama hii na labda anajua maybe hajui maybe kuna maybe nyingi hapo, lakini wewe unaweza kuadvise mtu ambaye anajenga ahakikishe kwamba anatumia miti aina gani ama anafanyaje kuhakikisha kwamba hata upepo ukija, upepo mkali, dhoruba, sio ndio zinaitwaje hizo, bado nyumba hiyo inaweza kusimama famu. Kuna miti inaitwa mikomaza hii. Ile miti inaitwa mikomaza ile ukikita ile vizuri kika na simiti pale chini, unakita, unatoboa mti na drill, unaunganisha na nati zako hapo, unafunga vizuri, kitu inakuwa still. Hakuna kama na shake wala nini. Yaani kitu inakuwa sawa. Hakuna kuyumba hata kidogo. Hakuna kabisa, hata kupita kipepo kiasi gani, nguruma ya nini yote kila kitu iko sawa, yani imetulia kabisa. Na kama pengine mtu anataka kujenga, pengine hawezi kujenga, anaweza nipata mtu kama mimi nikaja muonyesha kama najengwa vipi ama kamjengea. Akiwa kuna pesa kaniita mahali popote pale, akinilipa naenda namjengea vizuri, anaishi vizuri. Na hapa ni wapi hapa? Mtu akitaka aje kutembelea ama muonane. Sasa labda uwapatie namba yako ya simu, mtu akitaka kumjengea anaweza kukupigia. Pia unaweza uambie kama hapa ni wapi, mtu akitaka aje aione nyumba kwa macho yake mwenyewe. Kwa ufupi, mtu mwenye yuko mbali akifika Chasimba anaingia barabara ya kwenda Murakaya, kuna mahali kunaitwa kwa Jomo Sanga, hapo kuna ghorofa barabarani, kuna wholesale hapo. Unaingia hapo chini, unauliza kwa Dr. Formalin, maana yake Pwani nzima, hii Clips County nzima wananijua. Dr. Formalin ataletwa kwangu. Kwa ufupi hapa ni Gandini Katikirieni, katikati ya Gandini na Katikirieni hapo. Katikati. Shule Gandini hapo chini, Katikirieni hapo juu, hapa katikati. Kunaitwa kwa Mulia hapa. Kwa Mulia. Okay. Ama kama jina la sawa sana kuuliza Dr. Formalin, hakuna hata mtoto mdogo anajua ni nani, nitakuleta hapa kwangu. Ukitaka namba ya simu pia naweza kukupatia. Namba ya simu ni 0739806747. Hiyo ni Airtel hiyo. Niseme tena namba. 0739806747. Kuna namba nyingine ambayo ungependa kupeana? 0741 19 48 97. Tunashukuru sana kwa muda wako. Labda kama kuna kitu kingine chochote cha ziada ambacho wewe mwenyewe ungependa uongezee. Mimi ningewaambia tu wale mashabiki wote wameridhika mahali kama hapa, wanakaribisha wakuja vizuri, wajienjoy, wajisikie wako nyumbani. Hapa hakuna shida kabisa. Kwa hivyo nakaribisha wote wako mbali wa karibu. Mtu kama anataka kazi, nafasi ziko. Akipiga hiyo namba nimeacha hapo, atapata nafasi ya kazi, aje afanye kazi yake vizuri bila shida. Mahali pa kulala iko, kila kitu kinapatikana hapa. Sawa. Kwa hivyo wote nawakaribisha. Hakuna shida hapa, uko sawa hapa kabisa.